Asanteni sana wanakwaya, tuwapigie makofi. Asanteni sana kwa kuimba vizuri siku hii ya leo. Wakristo, Bwana asifiwe. Nawasalimu tena, Bwana asifiwe. Basi kwa majina kama vile kiongozi wa ibada alisema, naitwa Baraka Obara. Zaidi ya hayo nimeokoka na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na namshukuru Mungu siku hii ya leo kwa kunipa uwezo wa kusimama mbele yenu siku hii ya leo na hata kunitenga niwe wa kuleta neno lake kwenyu. Pia kwa njia speciali namshukuru Provost wa Cathedral hii, the very Reverend Canon Samuel Githaiga, kwa kukubali niwe ambaye nitatumia madhabahu hii yake kuleta neno la Bwana kwetu. Siku hii ya leo tutapata kuangazia neno la Bwana kupitia masomo ambayo tulipata kusomewa. Na nitaangazia masomo mawili. Somo la Zaburi ambao tulisomewa vizuri siku hii ya leo, Zaburi 139. Pia tutaangazia somo la Mwanzo ambalo lilisomwa kama somo la Agano la Kale, Mwanzo sura 28 kuanzia mstari wa 10 hadi 19, lakini pia tutaangalia sura zingine na mistari mingine. Mada ya siku hii ya leo ni ufahamu wa uwepo wa Mungu. Ambia jirani yako, ufahamu wa uwepo wa Mungu. Ambia tena, ufahamu wa uwepo wa Mungu. Siku hii ya leo tunataka kuangazia na kujiuliza ni vipi ambavyo katika kila ambacho tunafanya katika maisha yetu, kwa kila jambo ambalo tunafanya na kupitia, ni vipi ambavyo tutabaki tukifahamu kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Kuna story fulani ambayo inasemwa ya msichana mmoja, wacha nianzie hapo. Msichana huyu alikuwa anapendwa sana na babake. Basi inasemekana kuwa babake alikuwa ni mtu anajiweza. Inasemekana kuwa siku moja akamtunuku gari, kwa kuwa msichana huyu alikuwa kwa chuo cha kikuu, alikuwa university. Kwa hivyo babake akamtunuku gari, kwani hakuwa anaishi shuleni, alikuwa anatoka nyumbani kila siku akienda shuleni. Babake akaona ni vyema amtunuku gari ili atumie katika usafiri wake wa kila siku. Basi siku moja ni kama aliamka siku mbaya. Alipofika shule akapata kuwa walikuwa na mtihani, na basi hakuwa amesomea mtihani huu na hakuwa amejiandaa kufanya mtihani huu. Najua naongea na watu ambao wamejipata katika nyakati hizi, labda ukiwa shuleni ama hata labda saa hii kuna kosa ambayo unafanya. Uamke siku moja, ukifika darasani unapata unaambiwa kuwa kuna mtihani. Basi wazo likakujia msichana huyu kuwa hataki kuanguka mtihani huu, kwani litatumika kuongeza katika idadi ya matokeo ambayo atapata mwisho wa mhula huo. Basi wazo likamkujia kuwa atafute njia jinsi atakavyoiba mtihani huu. Sisi wote tunajua the famous Mwakenya. Msichana huyu akajiandaa na yake na akaingia nayo katika darasa hilo ambao mtihani ulikuwa unapeanwa. Kwa bahati mbaya, akitumia Mwakenya hii, mwalimu akampata. Akashikwa akapelekwa kwa ofisi, na inasemekana kuwa akaandikiwa barua ya kufukuzwa katika shule hiyo kwa tendo ambalo alikuwa amefanya. Akitoka kurudi nyumbani, hajui ataambia babake vipi, hajui atamuangalia aje usoni. Akiendesha gari akiwa na mawazo mengi, inasemekana kuwa kwa njia, kwa bahati mbaya akapata ajali, akapata kugonga mtu na kumuumiza vibaya. Katika vurugu ambayo ilionekana hapo, watu wakamvuruga, wengine wakampiga, wengine wakamuibia. Polisi akakuja, akashikwa, akapelekwa polisini, akaandikiwa mashtaka. Lakini ule mtu ambaye aligongwa, kwa kuwa ameumia vibaya, alikuwa amepelekwa tu hospitalini, akaambiwa aache rekodi zake na akapewa siku ambayo atarudi kuandika ripoti. Msichana huyu kufika nyumbani alisikia ni kama amekosea sana.
Alisikia ni kama dunia inamfinya. Alisikia ni kama kuna kitu ambayo inafanyika kulingana na yale ambayo angetaka itendeke maishani mwake. Alisikia let down familia yake. Alihisi let down baba yake. Alafu akaingia nyumbani. Nyumba ambayo walikuwa wanaishi since walikuwa watu wanajiweza, ilikuwa nyumba ambayo zile vyumba vya kulala ziko juu, sitting room iko chini. Alipoingia hakujua babake ako juu. Hakupata ufahamu kuwa babake ako juu. Inasemekana kuwa akiwa katika room ya chini, msichana huyu alipata wazo la kujitoa uhai. Aliona ni kama kila kitu maishani mwake imeisha, shule imeisha. Sasa kuna kesi ambayo hajui kama itageuka iwe kesi ya mauaji. Akaamua ajitoe uhai. Ripoti ilipokuja ikapatikana kuwa babake alikuwa analala chumba cha juu. Nilikuwa naangazia story hii na nikiangazia na masomo ambayo tulisomewa. Mara nyingi maishani tunajipata katika misimu ambayo mambo yanakuwa magumu. Tunajipata maishani katika misimu ambayo mambo hayatendeki kulingana na vile tungependa yatendeke. Kila kitu maishani mwako inagonga mwamba. Kama ni biashara inagonga mwamba. Kama ni ndoa inagonga mwamba. Ukiangalia watoto wako mambo yanagonga mwamba. Ukiangalia yale ambayo ulipanga maishani na yale ambayo sasa yanatendeka maishani mwako, unahisi inagonga mwamba. Ukiangalia hata sasa tuko mwezi wa Julai, yale ambayo labda uliandika chini mwaka ukianza, yale ambayo ulikiri kwa kesha tukiwa hapa kanisani mwaka ukianza, na ukiangalia yale ambayo unapitia wakati huu, unahisi maisha yako imegonga mwamba. Na sijui wewe labda kama msichana huyu ni mambo yapi ambayo amepitia katika mawazo yako. Lakini nikiangazia story ya msichana huyu, kile ambacho alisahau ni kuwa baba yake alikuwa analala katika chumba cha juu. Ndiposa siku hii tunataka kuangazia ufahamu wa uwepo wa Bwana. Kwa kuwa saa zingine tunapitia mambo mengi maishani. Tunajipata katika matatizo maishani, lakini tunasahau kuwa kuna Bwana ambaye ako juu. Kama tu msichana huyu angepigia baba yake simu amweleze yale ambayo yametendeka shuleni. Kama tu msichana huyu angepigia baba yake simu akiwa pale kwa polisi. Kama tu msichana huyu angeingia katika chumba kile chao na ajue kuwa babake yuko katika chumba cha juu. Mara nyingi maisha hutuweka katika kona kama hizo. Tunahisi ni kama tuko peke yetu. Lakini kile ambacho tunakosa ni kukuwa na ufahamu kuwa uwepo wa Bwana huwa nasi kila wakati. Ufahamu ni hali ya kujua ama kuelewa jambo fulani kwa usahihi. Yaani unajua jambo hili kwa usahihi, kwa mawazo yangu, kwa kila kitu changu. Najua jambo hili ni la haki na kiko. Hiyo ndio ufahamu. Basi kufahamu uwepo wa Mungu au uwepo wa Bwana ni hali ambayo ukitembea katika maisha yako, ukipitia mambo mazuri, ukipitia mambo mabaya, ukiwa katika misimu tofauti, at the back of your mind unafahamu kuwa niko na Mungu maishani mwangu. Ufahamu wa uwepo wa Bwana yaweza kutusaidia kuweza kutotenda mambo fulani maishani. Labda itaweza kama msichana huyu kumsaidia asitende jambo ambalo labda alifanya katika mtihani huo. Kuna mambo ambayo tumejipata tumetenda, kuna dhambi tumejipata tumeingia maishani mwetu just because hatukujua kuwa Mungu yuko, ama hatukupata kuwa na ufahamu ama ukumbusho wa ufahamu kuwa Mungu yuko nasi kila wakati. Mungu anaangalia na anaangazia kila jambo ambalo linatendeka katika maisha yako. Somo tulilosomewa la kitabu cha Mwanzo 28. Ukiangazia sura ambazo zinakuja kabla ya sura 28, yatuambia kuhusu familia hii ambayo tulianzia I think kuanzia sura 11 ya jamaa aliyeitwa Abrahamu.
Ukifika huku 28 sasa unapata huyu ni mjukuu wa jamaa ambaye aliitwa Abrahamu. Tunaletewa mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo huyu Biblia inasema kuwa alikuwa na nduguye ambaye aliitwa Esau na baba yao aliitwa Isaka. Ukisoma sura 27 sisi wote tunajua matukio ambayo yalitendeka. Unapata Yakobo huyu alikuwa mwana wa pili wa Isaka. Basi kuna vile Biblia inasema alimhadaa ndugu yake, akachukua umri wake kama mkubwa katika familia hiyo. Biblia inaendelea inasema katika sura 27 inatuonyesha jinsi pia Yakobo huyu aliendelea, akamhadaa babake, akavaa ngozi ili babake adhani yeye ni nduguye Esau, ili tu achukue baraka ambazo zilitengwa kwa nduguye Esau. Katika nyakati hizo ilikuwa desturi yao kuwa kama wewe ni baba, ukiwa katika nyakati ambazo uko karibu kufa, unaita wanao na unawapa baraka zako. Na kulikuwa na baraka spesheli ambazo zilipewa mwanao wa kwanza. Basi Yakobo akamhadaa babake na akachukua baraka ambazo zingefaa ziwe za nduguye Esau. Ukisoma Mwanzo sura 27 mstari wa 36, Esau anasema, "Je, haukuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejiita mahali pangu mara mbili." Esau anapoangalia nduguye anasema, huyu mtu amechukua mahali pangu mara mbili. Na anaendelea anasema, alichukua haki yangu ya mzaliwa, alimhadaa akachukua haki yake ya mzaliwa. Na sasa anasema amechukua baraka ambazo zilitengwa ziwe zangu. Ukiendelea mstari wa 41 sura hii ya 27 inasema kuwa Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye alimbarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitamuua huyu ndugu yangu Yakobo. Basi maandiko yanaendelea anasema kuwa Rebeka mamake Yakobo ambaye alimpenda sana, baada ya kujua mipango ya nduguye Esau, alimshauri mwanawe Yakobo atoroke aende kwa nduguye mamake ili akae huko ili hasira ya babake itulie. Ndiposa ukisoma mstari wa 43 unasema mamake anamwambia, "Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke." Kwa hivyo tukikuja kwa sura 28 ambayo tulisomewa, tunapata sasa ni Yakobo ambaye amekimbia ndugu yake, amekimbia ghadhabu ya ndugu yake, amekimbia aibu ya kumwangalia na kumtazama babake, amekimbia aibu ya kukaa katika ile nyumba akijua yale ambaye ametenda. Basi Yakobo akaamua atoke aende Harani kama vile mamake alimshauri. Yakobo huyu ambaye anakimbia kwa wakati huu, unapata ni mtu muongo. Alimdanganya nduguye Esau na kuchukua haki yake ya uzaliwa wa kwanza, akamchezea babake na ili babake ambariki kwa nafasi ya ndugu yake, na akatoroka akijua ndugu yake Esau ako na hasira juu yake. Siku hii ya leo sijui kutoroka kwako kunaashiria nini. Labda kutoroka kwako si tu kutoka kwenda. Wengine wetu hapa kutoroka kwetu kuna watu tumewablock kwa simu. Wengine wetu hapa kutoroka kwetu kuna watu siku hizi hatuonani nao. Wengine wetu hapa kutoroka kwetu kuna mambo tulikuwa tunafanya kitambo mbeleni, baada ya matukio fulani tukawacha kufanya. Wengine wetu kutoroka kwetu kuna mambo yanatufanya hatutoki kuwa yale ambayo Mungu alitutenga tukue katika maisha yetu. Tunatoroka labda madeni. Wengine wetu tunatoroka mambo ya kifamilia. Ukiangalia familia yenu mambo ambayo yametendeka yamekufanya umetoroka. Wengine wetu tunatoroka matendo ambayo tumefanya katika maisha hii. Labda umefanya kazini, labda umefanya nyumbani, labda umefanya mahali popote katika maisha yako. Wengine wetu tunatoroka kama Yakobo, tunatoroka watesi wetu. Ukifikiria tu yale ambayo atakufanyia,
Ukifikiria tu yale ambayo akipatana na wewe yatakupata, unajipata kuwa umetoroka. Jambo la kushangaza ni katika misimu kama hizi, kama vile nilivyosema, wengi wetu huwa tunapoteza ufahamu kuwa Mungu yuko. Yakobo akimhadaa ndugu yake alisahau kupata ufahamu kuwa Mungu alikuwa anamuona. Akimhadaa baba yake alisahau kuwa Mungu alikuwa anamuona. Wengine wetu kuna matendo ambayo tunatenda kazini, kuna mambo tunatenda katika ndoa zetu, kuna mambo tunatenda katika familia zetu. Ukifanya unadhani uko peke yako. Siku hii ya leo Mungu anatukumbusha kuwa yeye yuko na huwa anaona mambo haya. Mungu yuko juu mbinguni na anatazama kila tendo ambalo tunafanya. Sijui ni nini ambayo itakuletea ufahamu kuwa Mungu yuko. Kwa Yakobo alipata ufahamu kuwa Mungu yuko kupitia ndoto. Mstari ambazo tulisomewa tunaambiwa kuwa alipofika mahali baada ya kutoroka kutoka kwa ndugu yake, alifika mahali akahisi amechoka. Basi Biblia inasema kuwa usiku ulikuwa umeingia, akaamua akachukua jiwe, akajiekelea kama pilo kichwani na akalala. Nilikuwa nasoma Biblia hii na najiuliza alikuwa amechokaje hadi akafika mahali hadi anaona jiwe ndiye anaweza ekelea kichwa. Nikajiambia kuwa alikuwa amefika mwisho. Sijui maisha yako ni yapi ambayo umefanya unasikia umefika mwisho. Sijui ni mambo gani umepitia katika maisha yako, ukiangazia unahisi umefika mwisho. Unahisi hakuna kitu ambacho utafanya kujitoa katika hali ambayo ulikuwa. Lakini napenda Biblia kwa kuwa mahali ambapo alihisi amefika mwisho, hadi akachukua jiwe akaekelea kama pila akalala, hapo ndipo Mungu alijionekania maisha yake kupitia ndoto. Biblia inasema kuwa aliota kuwa kuna ngazi, na katika ngazi hiyo ilikuwa inaenda juu hadi mbinguni, nao malaika walikuwa wanashuka wakipanda, na juu ya ngazi Mungu alikuwa, na hapo ndipo akamwongelesha na alimwambia na kumpa ahadi na kumkumbusha kuwa yeye ni Mungu wa Abrahamu na babake Isaka. Nikaangazia nikapata, ukiangalia mstari wa 16, mstari wa 16 Mwanzo 28 unasema kuwa Yakobo akaamka katika usingizi wake. Alipokuwa amelala baada ya kupata hiyo ndoto, baada ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yake, Biblia inasema kuwa aliamka katika usingizi wake na akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala ni mimi ambaye sikujua. Ndugu yangu, dada yangu, niko hapa kuambia siku hii ya leo, kwa yale ambayo unapitia, kwa yale ambayo unadhani umefanya ni makubwa sana, Bwana bado yuko na wewe, ni wewe tu haujui. Yakobo anasema Bwana yuko mahali hapa, ni mimi tu sikujua. Sijui ni hali gani ambayo uko katika maisha yako. Unadhani uko peke yako, unadhani you've done the worst of the worst, unadhani umetengwa, you feel you don't deserve. Bwana anatuambia kuwa yeye yuko na wewe, ni wewe tu haujajua. Yale ambayo unakimbia maishani mwako, yale ambayo ukifikiria hata sasa vile na kuongelesha unaanza kupata aibu, yale ambayo umesema, yale ambayo umetenda, Bwana yuko na wewe, ni wewe tu haujamjua. Yale ambayo yanakusukuma, yanakukwaza. Yakobo alikuwa amekimbia, Yakobo alihisi yako peke yake. Yakobo alifika mahali amefika mwisho, hadi akaamua acha nilale hapa nijiekelee kwa mawe hii hadi kesho asubuhi. Bwana alikuwa na yeye, ni yeye tu hakujua. Kuna mambo tofauti ambayo hutufanya katika maisha hii tusipate kuona au kuwa na ufahamu wa uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza, kama vile kwa Yakobo, ni dhambi. Kuna mambo ambayo tumefanya maishani mwetu, ukijiangazia, ukijiuliza maswali, unaona hauna haki mbele za Mungu. Napenda Biblia vile Mungu alimtokelea Yakobo na akamkumbusha kuwa mimi ni Mungu wa Abrahamu, mimi ni Mungu wa babako Isaka, na siku hii ya leo nimekuja kukuahidi kuwa nitakubariki, na hadi hapo ambapo unalala
nitakupa sehemu hiyo iwe urithi wako na watoto wako. Saa zingine si upitia mambo ambayo shetani anakuonyesha na kukuonyesha kuwa wewe you don't deserve anything. Mungu siku ya leo anakukumbusha kuwa bado yeye ni Mungu wa Abrahamu, yeye ni Mungu wa Isaka, na yeye ni Mungu wako. Ahadi ambazo alitoa katika maisha yako, mambo ambayo alisema atakuinua, mambo ambayo alisema atakubariki, haiwezi badilika. Ni sisi tu tujue na tufahamu kuwa yeye bado ni Mungu, na tumgeukie na mambo yatakuwa mema maishani mwetu. Sijui ni dhambi gani ambazo zinatufinya, sijui ni mambo gani ambayo yanatufanya hata tutaki kuona Mungu kwa uso wake, hatutaki kuona yale ambayo ameahidi maishani mwetu. Sijui ni watu wagani tumewakosea kama Yakobo, ambaye unaona ni kama wewe hata hesabu ya Mungu haiko katika akili yako. Mungu anakuambia katika msimu hiyo bado yeye ni Mungu, na bado yeye ni yuko, ni wewe tu haujamjua. Mambo mengine ambayo yanatufanya tusipate kuwa na ufahamu wa uwepo wake ni majaribu ya kila siku. Saa zingine, ndugu yangu, dada yangu, especially katika nchi hii ambayo unapata uchumi ni mgumu, tunapitia mambo magumu. Unapata kuna mambo unapitia katika familia yako, unapitia kazini, magonjwa ambayo unapitia mwilini mwako, yale ambayo unapitia labda na watoto wako, misimu ambayo ni mizito. Huwa tunajipata katika misimu hiyo, the last person we think of ni Mungu. Unajipata uko peke yako, unahisi hakuna ambaye atakurescue kutoka katika situation hiyo. Mungu siku hii leo anatukumbusha katika mambo hayo bado anataka kujidhihirisha katika maisha yako. Yakobo alikuwa anatoroka. Yakobo alijua Esau akimpata anamuua. Mama yake alisikia yale ambayo Esau amepangia ndugu yake. Yakobo akakimbia. Sijui ni yapi yamepangwa katika maisha yako. Sijui ni yapi ukiangalia unahisi huwezi hata beba katika mwili wako. Katika msimu huo mzito, usisahau kukuwa na ufahamu kuwa Mungu bado yuko maishani mwako. Bwana asifiwe. Changamoto pia ambazo tunapitia maishani pia uweza kutufanya tusahau uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Siku hii ya leo Mungu anatukumbusha kuwa vile jinsi alivyotokezea Yakobo kupitia ndoto, siku hii ya leo anatukujia kupitia neno hili lake. Anatukumbusha tusisahau ama tusikose kuwa na ufahamu kwa matendo yetu, jinsi tunavyojibeba, mambo tunayosema, yale tunayoyatenda. Tusikose kuwa na ufahamu kuwa Mungu bado yuko. Mungu yuko nasi. Mungu anaangazia na kutazama kila ambalo tunafanya. Nikimalizia, nataka kumalizia kupitia somo la Zaburi 139. Tujifunze mambo matatu kutokana na ufahamu wa uwepo wa Mungu. Zaburi 139 ikiandikwa, mwandishi wa Zaburi hii anaangazia na kujiuliza maswali. Napenda Zaburi hii kwa kuwa mwimbaji Christina Shusho aliimba word by word ya Zaburi hii kwa wimbo wake mmoja. Na katika Zaburi hii, mwandishi wa Zaburi hii anajiuliza mambo, alikuwa amepitia misimu kama yale ambayo tunaangazia. Na anafika mahali anaangazia maisha yake. Anaangalia yale ambayo amepitia, anaangalia kule ametoka, kule yuko na kule anaenda, na anakiri maandishi ambayo imeandikwa katika Zaburi hii. Na kuna mambo tatu nataka tujifunze kutokana na ufahamu wa uwepo wa Mungu kupitia Zaburi hii. Ya kwanza ni kuwa kwa kila ambacho tunapitia tujue kuwa Mungu anakujua. Saa zingine si ujipata tumepitia mambo fulani, unadhani ni kama wewe Mungu is too busy for you. Leo tunajikumbusha kuwa Mungu anakufahamu. Mungu anakujua, kwani ni yeye alikuumba, ni yako na mpango katika maisha yako. Katika Zaburi hii mstari wa kwanza na wa pili unasema, Bwana umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umefahamu wazo langu tokea mbali. Anasema kuwa Bwana anatufahamu.
Sijui ni mawazo gani ambayo umekuwa nayo kutokea mbali. Bwana anaifahamu. Bwana amekuchunguza na anakujua, anajua kuketi kwako, yale ambayo anakuweka chini, yale ambayo anakuinua anajua, yale ambayo unapitia hata wakati huu anajua, yale ambayo yanakukwaza anajua, mawazo ambayo yanakuweka chini Bwana anajua. Yakobo Mwanzo 28 mstari wa 13 inasema kuwa mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Mungu anamwambia kuwa wewe Yakobo, nakujua wewe na babako Isaka, na pia nakujua wewe na babako wa kale Abrahamu. Mungu pia sisi siku ya leo anatuambia usihisi ni kama Mungu amekusahau. Mambo ambayo umepitia usihisi ni kama Mungu amekusahau. Zile ambazo umefanya kumkosea Mungu, dhambi ambayo umetenda, usihisi ni kama Mungu amekusahau. Mungu huyu siku ya leo bado anakumbuka ahadi alizonena juu ya kichwa chako. Anakumbuka yale ambayo alikiri juu ya maisha yako. Ako na ufahamu kule ambapo anataka kukupeleka, na anajua majonzi ambayo unapitia. Mungu yuko nawe na anakujua. Anajua kule umetoka, kule uko na kule unaelekea. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anatukumbusha siku hii ya leo, mambo haya yasikupate ukose ufahamu kuwa Mungu anakujua. Jambo la pili ni kuwa Mungu yuko nasi kila wakati. Kila wakati Mungu yuko nasi. Saa zingine si ufanya mambo mengine mabaya, uko na mafikira mabaya, unadhani ni kama Mungu hayuko. Mungu yuko. Siku hii ya leo tunajifunza kuwa hata yoyote ambayo unapanga, kama ni mabaya, kuwa na ufahamu kuwa Mungu yuko, and let that convict you to do things differently. Ukipitia mambo magumu, kuwa na ufahamu kuwa Mungu yuko na anakuangalia na anaangazia maisha yako. Zaburi hiyo tulisomea, ukiangalia mstari wa 7 unasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Mstari wa 5 unasema, umenizingira nyuma na mbele, ukaniekea mkono wako. Mwandishi wa Zaburi hii aliangazia maisha yake, akajiambia hakuna mahali ambapo ataenda ambapo Mungu hayuko. Siku hii ya leo Mungu ajaze roho yetu, tukue na tutembee na ufahamu huo. Hakuna mahali ambapo tutaenda, hakuna jambo ambalo tutafanya, hakuna fikira ambayo tutakuwa nayo ambapo Mungu hayuko. Mungu atuneemeshe tuwe na ufahamu huo kwa kila jambo ambalo tunafanya, ili tutende mambo tofauti. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 8 unasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha, usiogope wala kufadhaika. Kumbukumbu la Torati hii inatukumbusha kwa yale ambayo unapitia, kwa yale ambayo unatenda, always jua kuwa Mungu atakutangulia. Sijui ni gani mazito unapitia, always jua Mungu atakutangulia. Sijui ni gani magumu kama Yakobo, jua Mungu atakutangulia. Sijui ni yapi unapitia, usiogope, Mungu yuko nawe na hata kuacha. Yakobo akiwa katika mahali ambapo pamejaa mawe, mahali ambapo pamekauka, akidhani yako peke yake, Mungu akamtokea na kumkumbusha kuwa yeye bado ni Mungu wake, Mungu wa babaye Isaka, Mungu wa babake wa kale Abrahamu. Pia wewe Mungu bado ni Mungu wako. Yote yale ambayo umetenda, yale ambayo umepitia, Mungu bado ni Mungu wako, hata kuacha. Na kwa mahali ambapo unaenda, always atakutangulia. Jambo la mwisho ni kuwa tuache Mungu achunguze mioyo yetu. Nilikuwa nasoma kitabu kingine, ilikuwa inaniambia kuwa saa zingine si ufanya dhambi hadi tunakuwa na uzoefu. Na mwandishi wa kitabu hicho alisema solution ni kuacha Mungu to search your heart. Ukiangalia Zaburi ambayo tulisomewa mstari wa 23 unasema kuwa Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Mwandishi wa Zaburi hii alijiangalia akasema, mimi kama binadamu naweza kosa hata bila kujua. Mimi kama binadamu huweza tamaa ambayo iko moyoni mwangu niongoze katika milango ambayo sifai kuingia. Mimi kama binadamu huweza fikra ambazo niko nazo ziniongoze mahala ambapo Mungu hutaki nifike. Basi akamwambia Mungu, basi najileta mbele yako, wewe nichunguze, wewe niangalie, wewe jaribu hata kila wazo ambayo inakuja kichwani mwangu, ili wewe uone kama mambo ambayo ninafikiria na yale ninafanya italeta majuto ndani yangu, bali uniongoze katika njia ya haki milele. Naomba Mungu atuneemeshe hili liwe ombi letu kwa kila ambayo tunafanya, kwa kila ambayo tunafikiria. Tuwe watu kupitia ufahamu kuwa Mungu yuko, tunajikabidhi mbele zake na kumwambia, Mungu, kila siku chunguza moyo wangu, kila siku niongoze, kila siku nena nami, ili kila ambalo nitafanya liwe la kutukuza jina lako, kila ambalo nitafanya lisiwe la kuleta majuto ndani yangu, bali kila ambalo litafanya liwe linaongozwa na wewe katika njia za haki milele na milele. Daudi alitaka Mungu amchunguze moyo wake kupitia Zaburi hii. Pia sisi tuwe na ufahamu ambayo Mungu yuko. Kupitia ufahamu huo tujikabidhi mbele zake, azidi kutuchunguza, azidi kutuongoza na azidi kutuelekeza katika njia za haki milele na milele. Siku hii ya leo, ndugu zangu, dada zangu, ombi langu na ombi langu kwetu, hata mimi nikiwemo, ni kuwa Mungu atusaidie katika misimu ambazo tunapitia kama Yakobo, katika makosa ambazo tumetenda kwa njia moja au nyingine, katika mambo yote ambayo tunapitia maishani mwetu, katika familia zetu, katika kazini mwetu, katika biashara zetu, katika uhusiano ambao tuko nao maishani huu, ili tuweze kuwa na ufahamu kuwa uwepo wake uko maishani mwetu. Na ninaomba haya katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.